Harmonize tunafahamu kwamba alishare kipande cha ngoma yake mpya ambapo ndani yupo na Hbaba na Awilo Longomba. Of course kile kipande watu wengi sana mashabiki wa Harmonize walipenda na watu wanahamu sana ya kuisikiliza hiyo ngoma na kuitazama. Lakini sasa Harmonize jana aliposti na kutoa tarehe ambayo pengine ngoma hiyo itaachiwa rasmi, na hapa ameposti tu akaandika Kone Boy featuring Awilo na Hbaba, alafu kwenye caption ameandika Friday 23 mwezi wa 4 ya mwaka huu, au sio? Kwa hiyo Ijumaa hii ngoma hii itatoka rasmi. Hiyo ilikuwa ni jana, lakini muda mchache uliopita ame share cover ya ngoma hii, ambapo hapa kwenye cover namuona Harmonize mwenyewe, namuona Awilo na Hbaba, alafu kwenye cover kumeandikwa Attitude. Bila shaka inawezekana hii ndio jina la ngoma yenyewe, Attitude. Alafu kwenye caption ameandika This Friday, alafu akaeka bendera fulani hivi, alafu hashtag Attitude, akaeka na kialama cha muziki na ile nembo ya video, alafu akamtagi Awilo na Hbaba. Kwa hiyo hili ndio cover ambalo nafikiri itakuwa ndio cover rasmi la hii ngoma. Unaiangalia jinsi lilivyo hapo, nafikiri utakuwa unapata picha hii ngoma yote ukisikiliza itakuwaje, hasa kulinganisha na muonekano wa cover yenyewe. Cover fulani hivi la kibabe sana, na nilikuwa napitia pia maoni ya watu kwa hiki ambacho Harmonize amekishare hapa. Nimeona kila mmoja akiwa na furaha sana, wengi wameka emoji za moto, lakini wengine wakinyoosha mikono kukubali, au sio? Lakini pia wengine wanasema kwamba litakufa jitu, ili goma ni moto sana, au sio? Kila mmoja hapa ameandika jeshi, tunakubali jeshi. Huyu hapa amesema utakuwa wimbo wa taifa. Alafu nimeona pia comment ya shabiki mwingine ameandika mji wa kwako baba achia. Unaona, kwa hiyo wengi wana hamu sana ya kuisikiliza hii ngoma. Nafikiri Ijumaa hii kiu ya mashabiki wengi inakwenda kuisha sasa, kwa sababu baada tu ya juzi kuposti kipande kifupi ile teaser ya hii ngoma, wengi sana walikuwa wanasifia na wakawa na hamu na kujiuliza je, inaachiwa lini. Lakini Harmonize tayari ameweka wazi Ijumaa hii ndio itakuwa siku rasmi ya kuachia hii ngoma. Lakini pia amesema muda ambao hii ngoma itaachiwa ni 4 AM kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa hiyo mapema kabisa kila mmoja atakuwa tayari ameshaipata na kuisikiliza, au sio? Ni kuachie wewe uniambie, umeliona cover la hii ngoma, hebu tuambie muonekano wa cover na ngoma yenyewe vinaendana kwa asilimia ngapi? Maki cover la kibabe sana. Je, vipi kuhusu ngoma? Unahisi itakuwa ni sawa sawa na muonekano wa cover? Achia maoni yako hapo, lakini pia kubwa kabisa salia hapa kwa taarifa nyingi zaidi.